what happened. Mamangu akatuchukua tukakuja hapa Kenya, tukasoma na tusomesha mamangu anafanya vibarua kwenda kushika lines, kupalilia watu, anapalilia watu mahindi, ana sijui kung'oa maharage. Mama akawa yani shamba, kazi yote ya shamba ile mama akawa nangangana na sisi. Kipindi kile baba yuko Tanzania tu. So sisi tumengangana, ndugu zangu, kama mnavyoniona hivi nimepitia katika maisha magumu sana. Kuna alama unaweza nikisonga karibu utaiona iko somewhere hapa. So tukawa tunapitia kipindi right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi, basi dugu brother wapenzi, what ajamaji, utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Qboy. Qboy mazuri sasa. Anza subscribe hapo hivyo kwa hiyo channel danga danga mtani Qboy. Yo, they call me kijana wa on Sonko. Kindly subscribe to Daga Daga Danga Danga Mtani. Kijana wa Qboy mazuri. That's what's up. Tongwa nguvu, naitwa Qboy mazuri. Show ni Danga Danga Mtani. In case mtazamaji kama huja subscribe, manze fanya harahala. Kuna maandishi mekundu ya kupali chini subscribe ili ujunge na familia Danga Danga Mtani. So guys, manze, nimeamua kuja kwenyu moja kwa moja sababu nina mambo fulani na napenda pia niyaeke wazi mpate kujua who is mazuri, who is Qboy mazuri, where I came from na ni kipi mimi ufanya. Wengi mnanitazama kwenye mitandao ya kijamii hapa, TikTok, YouTube, Instagram, lakini maswali ni mengi sana mnauliza, mazuri wewe unatoka wapi, mazuri nakuwa wewe ni mzaliwa wa wapi. Lakini sasa nataka kuweka hilo jambo waziwazi pia nanyi mpate kujua who is mazuri. So mtazamaji, mna maswali kibao sana, najua ni wengi sana mmetamani kujua mazuri ni nani, na wengi mnatazama nyimbo zangu pale YouTube, wengi mnatazama show yangu inaitwa Danga Danga Mtani pale YouTube, wengi mmenijua kupitia yani haswa mitandao ya kijamii, lakini nataka kuwaweka wazi mpate kujua mimi ni nani. So mtazamaji mzee, mimi kwa majina halisi naitwa Wilson Mazuri Walbengo. Wilson Mazuri Walbengo, na jina Qboy. Qboy ni it's my artist name. It is the only name that I only came up with nikiwa shuleni, because nikiwa pale shuleni guys nilikuwa nasumbua sana. I was a stubborn guy. Nilikuwa msumbufu, acha niwaambie hata Mwenyezi Mungu akisikia huko juu. Nilikuwa msumbufu sana guys. Na mimi talanta yangu ya muziki, talanta yangu ilianzia nilianza na talanta ya nilikuwa nimezawadiwa na Mwenyezi Mungu na kipaji cha kuimba. Lakini badala ya kuimbia Mwenyezi Mungu nyimbo za injili, nikaishia kufanya nyimbo za dunia. So mtazamaji, nimekukata kuingia tu pale, lakini sasa wacha nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nimezaliwa katika familia maskini sana kama mnavyoniona. Maisha yangu, safari yangu ya muziki, safari yangu ya danga danga mtaani, safari yangu ya kufika hapa, safari yangu ya kuwa who I am, nimepitia changamoto kibao. Sikujaliwa kuzaliwa katika familia iliyokuwa inajieza, hapana. Nimezaliwa katika familia ya watoto 14, 14 good children, one mother, one father. Najua ni wengi sana mmeshtuka why. 12 tribes of Israelites plus tumezidisha. So guys, sikiza vizuri. Huenda unaniona napenya meno hapa na cheka, ukadhani mazuri maisha yake imekuwa nyoe. No. I want to tell you no. Guys, mimi venye unaniona hivi, nimejaliwa kupata wazazi kutoka mataifa mawili tofauti. Mzazi wangu wa kiume anatoka katika taifa la Tanzania, kijiji kidogo kinajiita Kijito cha Nyama. Lakini mzazi wangu wa kike ambaye ndiye mamangu mzazi, kipenzi mamangu, amezaliwa katika taifa la Kenya. Place inajiita Misihu. That is, I think it is in Bungoma County. That's why I relate by blood, I relate with the Luyas. Wakati mwingine unanipata naweza kupiga Kiswahili sanifu kabisa guys. Na wakati mwingine naweza maybe kuwa na shema, sijui kama mnajuanga mimi wakati mwingine pia mimi ushema. So guys, mzee, kuna mambo fulani yale napenda mjazingatie sana na mjajue kunihusu mimi. Mimi wazazi wangu wamenilea katika shida sana. Wacha niseme wazazi wetu wametulea katika shida sana. Lakini I'm the only mtu niliyetamani sana kuwa mtangazaji. Nilitamani sana kuwa mtangazaji guys, lakini
Mwenyezi Mungu hakuaichoka, hakuaichoka kunipa kile nimaitaka. Nilizidi kubisha kwa Mungu, nikabisha, lakini Mungu baadaye amekuja, hiki kile nakifanya leo hii ndicho Mungu amekuja kunitunuku na kunizawadi. That's why guys, mnaniona mimi niko hapa. Pengine guys niwaambie, mimi niliishia kuwa msanii. Nimeimba, kuna baadhi ya nyimbo zile nimeimba ziko pale YouTube. Nimeimba nyimbo za dunia, kuna baadhi nimeimba nyimbo za mafunzo. Lakini ukizingatia nyimbo zangu nyingi sana za upande wa YouTube, nimeimba those zina mafunzo na zingine zinapotosha, lakini yote tisa yaliyopita si ndwele, tugange ya mbele. Mtazamaji, wazazi wangu walikuja wakadifa kidogo. And I'm so sorry to say this, si kitu nilipaswa kuja kukizungumzia hapa kwenye media. Wazazi wangu walifika mali wakadifa kwa life, like walikuwa na utofauti. Mzazi wangu wa kike, baada ya mgogoro wa baba na mama kutokea pale Tanzania, mama ilibidi afunganye virago vyake, mama akarudi hapa nchini Kenya. Akawa na kipindi mama narudi hapa Kenya, mimi niko na umri wa miaka 6 guys. Umri wa miaka 6 haikuwa rahisi kwangu. Mama akawa anapitia kipindi kigumu, na ukumbuke mamangu aliishia kuwa Mkristo siku zote, lakini babangu aliishia kuwa Muislamu. So guys, mzee, nimekuwa na changamoto kibao sana. Wakati pande zote, pande ya mama, pande ya baba hawasikizani, ikabidi mama akawa anatulea. Na pongezi sana kwa mamangu kipenzi. Mamangu kipenzi, popote ulipo, jua mwanao kiuboi mazuri, mwanao nakupenda. Nakupenda sana mamangu, kwa sababu pasipo na wewe, pasipo uwepo wako mama, singelikuwa najivunia uwepo wako. Pongezi sana popote ulipo. Hata wewe baba nakushukuru sana. Wacha nisikuache nyuma, because mpaka wa leo hii najivunia uwepo wako baba. Lakini kwa yote tisa yale yaliyotokea kwa maisha yetu, Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu mbona iwe hivyo. So guys, elimu yangu mimi, elimu yangu chekechea, kutoka chekechea mpaka darasa la tatu nimesoma Tanzania. Kutoka darasa la tatu mpaka sasa mimi kuja kufika mamangu. Okay, tuanze kidogo pale nyuma. Mpaka tukuje tukufike sasa, mamangu na babangu wana utofauti, wametengana kidogo, yani wametengana kwa ajili ya masuala ya ndoa tu. Mimi nina umri wa miaka 6 nikija hapa Kenya. Na ukumbuke nilikuwa nimeanza chekechea Tanzania. Darasa la kwanza, utofauti kati ya wazazi wangu ukakuepa moka tokea. Mamangu naye akaona hatavumilia kukaa katika ndoa, sababu utofauti wenyewe ulikuwa ni hii. Mama alikuwa ni Mkristo, baba ni Muislamu, lakini sasa baba alikuja kwenda kinyume na maadili ya maadili ya dini lake. Kwa sababu ukiwa Mtanzania, ukiwa Muislamu unapaswa kuwa Muislamu. Lakini kwa ajili babangu naye alikuwa amempenda mama sana, lakini kwa sababu mama angu alikuwa Mkristo, wakaona vile bila kushirikisha dini, bila kufanya nini, na wakawa wametoroka. Baba akatoroka kutoka Tanzania, wakaja wakaanza kuishi hapa Kenya. Mtazamaji usilolijua, ni sawa na usiku wa giza. Funguka, yani keti kitako, tega sikio, funguka macho, nitazame, nisikize, nikupe what happened. Ndio mimi maisha yangu yaishie kuwa hivi. Imefika wakati fulani guys, baada ya mamangu mzazi na babangu mzazi kuwa na utofauti katika ndoa, mama akajitwika majukumu ya kutulea sisi kama familia yake, lakini baba akawa amebaki Tanzania. Na mtazamaji, kipindi naendelea kupatia historia yangu fupi ya maisha, machozi yanakaribia kunilenga, lakini sababu mimi ni mtoto wa kiume, inabidi nijikaze wakati nawaambia mambo haya. Kwa kina baba wakakataa mamangu, sababu mama ni Mkristo, wakawa wanamdhihaki mamangu, wakawa wanamkejeli baba, inakwaje wewe unaacha dini lako sababu ya mapenzi ukaenda kumuoza binti wa Kikristo, wakati unajua sisi kama Waislamu ni sharti tufuate dini. Na ndugu zangu Waislamu, nawapenda sana. Nawapenda sana ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tunapaswa kujua hilo. Mungu tunayeabudu ni Mungu mmoja. Na imani yako tu inategemea imezama wapi, aidha kwa dini la Kikristo ama dini la Kiislamu.
So mtazamaji ama my big fans, wazazi wa mama, wazazi wa pande ya kina baba, wote wakawa wameleta shida. Lakini mama naye akawa amempenda baba zaidi. Baba naye akawa amempenda mama zaidi. Lakini familia ya kina baba ikawa like sasa haitaki hata baba. So what happened? Ilibidi tu baba I'm drop my mother ama awachane na mamangu. Lakini yote tisa alichounganisha Mwenyezi Mungu, nani binadamu yeyote wa kukitenganisha? Hamna. Sasa kama tunavyoongea wako pamoja, lakini nilitaka tu niwape tu taarifa fupi pale katikati what happened. Mamangu akatuchukua tukakuja hapa Kenya, tukasoma na tusomesha mamangu, anafanya vibarua kwenda kushika lines, kupalilia watu, anapalilia watu mahindi, ana sijui kung'oa maharage. Mama akawa yani shamba, yani kazi yote ya shamba ile mama akawa anang'ang'ana na sisi. Kipindi kile baba yuko Tanzania tu. So sisi tumeng'ang'ana, ndugu zangu, kama mnavyoniona hivi nimepitia katika maisha magumu sana. Kuna alama unaweza nikisonga kwa karibu utaiona iko somewhere hapa. So tukawa tunapitia kipindi kigumu. Tunakwenda shuleni tunafukuzwa, tunarudi pale nyumbani tunapata mama hayupo, mama amekwenda maybe kutafuta kibarua, amekipata, ameshika maybe nani anachukua nafasi fulani, kuna vipimo fulani kule nyumbani nakumbuka. Huko anasema sijui ni quota ama ni robo. Anashika, then wakati tumefukuzwa tunakuja tunafika nyumbani, tunabadilisha uniform, tunatoa wenzetu kwa shuleni wanasoma, tunachukua majembe tunakwenda kusaidia mama kupalilia ama kupalilia yale mahindi ama kutoa kwekwe kwenye mashamba, unaona. So guys, mzee, tumepitia shida hiyo, tunao tunasaidia mama anapata kidogo, tunapeleka pale shuleni. So mtazamaji, tumefanya hivyo tukakuja tukafika sehemu like hata mimi sasa nikaona sasa masomo pia, kama iwapo mimi ndio nitafanya mamangu awe anahangaika hivi kwa ajili ya yani elimu tu, kwa ajili ya kutafuta pesa apeleke shuleni. Mamangu siku moja ikatokea akiwa katika harakati za shambani pale anapalilia, akajikata na jembe. Alafu baada ya kujikata na jembe, unajua sasa tetanus nayo ndio ikaingilia pale, hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mahali pa kutoa pesa, lazima ni sharti tufanye vibarua ndio tupate pesa ya kupeleka mamangu hospitali. So na baba mzazi au tungepiga simu haingekuwa inaenda. Kwa nini? Sababu alikuja badilisha pia namba. Yani unajua familia ya kina baba ilimweka yani ilimweka kwa njia nyingine ile. Sijui ndasema vipi. Na ukumbuke babangu ndo last boy kwao nyumbani. So mtazamaji mzee, mamangu kipindi kile mamangu alipitia shida nyingi sana. Lakini mama hakuachoka na sisi. Mama alifight na sisi, mama alitupigania sana. Licha wakati kipindi fulani au wakati mwingine tulikuwa tunalala njaa, lakini yote tisa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa baby mama angepika uji. Unaona? Yaani chochote kile kingekuwepo ndani tungestahimili na tungeridhika nacho. So mtazamaji, imekuja ikafika pale mama akapitia shida. Mama siku zote anakwenda pale kanisani kupiga magoti kulilia Mwenyezi Mungu, Mungu asaidie familia yake irejee kwa pamoja ama ndoa yake irudi kwa pamoja. So mama akawa na fight na sisi, ndugu yangu mkubwa akangangana darasa la 7 la 8 akamaliza, ndugu yangu akufuata vile vile. Mimi kwetu ni nambari 3. So mtazamaji, tumengangana. Saizi kama ninavyokueleza hivi, Mwenyezi Mungu naye ni nani? Nyanya mzaa baba akaja fariki. Yaani akaja akakufa. Wakati alikufa hapo sasa baba na mama wakaanza mawasiliano mpaka acha niike kwa ufupi walirudiana mtazamaji. Na kabla urudiane kuna mambo fulani yalifanyika pale katikati mtazamaji. Sababu mambo ni mengi sana. Sisi tukawa wakati mwingi kabla warudiane, wakati mwingi tulikuwa like tukitoka majirani hata waliishia kututusi, kututukana like yani siwezi penda kuwataja, lakini nawaambia tu kile mimi nilikuja kukishuhudia kwa maisha yangu hivi. Wakati mwingine unapata tumelala njaa, wakati mwingine unapata hatuna chochote, lakini ndugu zangu, dada zangu, mzazi wako ni mtu wa maana. Mzazi wako muheshimu popote alipo. Hata yawezekana leo hii mzazi wako hakusoma, lakini mzazi wako amejitahidi, amekusomesha wewe. Mzazi wako yale maisha aliishi ndani, usiyatamani kuishi ndani. Mimi pengine tu niwaambie kidogo, niwape taarifa fupi tu kuhusiana na maisha ya
maybe mamangu ama babangu. Nilikuwa nasikia siku moja wakipiga story kama wamekaa tu pale tukiwa tumeketi tu kama tunapata chakula cha jioni. Elimu yao haikuwa inakwenda kama elimu ya siku hizi. Elimu yao ilikuwa elimu duni kidogo. Yaani elimu yao ilikuwa duni. Walikuwa wanafika darasa la saba, unapata mtu ameolewa, unapata mtu ameoa. Sasa mimi maisha kama hayo nilikuja ambia Mwenyezi Mungu nisiishi maisha kama hayo. Ndugu zangu na dada zangu, kuna watu rika ya mamangu wako hapa wananitazama, kuna ndugu zangu wako hapa wananitazama, dada zangu wananitazama, nyanya zangu wako hapa wananitazama, wakina babu wananitazama. Ndugu yangu acha nikwambie, huyo tu huyo mama yako huyo mmoja unayemuona huyo, usiai kosa kumusikiza na usiai kosa kumpa heshima zake kama mama mzazi. Ama sina sisimi mamako peke yake, hata yule mtu rika ya mamako muheshimu sana. Yawezekana leo hii mamako hajasoma, yawezekana leo hii babako hakusoma, lakini amejitahidi sana kwa uwezo wake amekusomesha wewe. Yawezekana amejitahidi sana amekusomesha uko chuo kikuu ama umemaliza ama uko bado uko pale shuleni. Usiai mfanya dharau kwa sababu hakusoma. Hizo baraka za wewe kusoma zimetokana na yeye. Na yeye kwa ajili alikataa mila na desturi ya kwao, na ndio kwa sababu leo hii wewe uko hapa unaangaza, unapendeza, unameremeta, umeolewa katika ndoa nzuri, umeolewa katika familia inayojiweza. Lakini asubuhi moja akakupigia simu akakwambia, mwanangu Nancy, mwanangu Sam, mwanangu Joseph, mwanangu Simon, naomba tu, kuna mali fulani mambangu haendi vizuri, naomba kama utaweza niunge mkono. Lakini wewe kwa ajili umemsaidia juzi, ulimsaidia jana na ile siku nyingine, leo hii unamkazia kumpa pesa, leo hii unakataa kumsaidia. Nataka nikwambie kitu kimoja, maisha kama hayo ni kwanza kuita ufukara tena kwako. Huwezi jua ya kesho atakuwa vipi. Na kumbuka, unapotolea mamako mzazi atapokea na mikono mbili, na walai bilai na kuhakikishia atakwambia asante. Na hiyo asante peke yake, asante mwanangu, nashukuru, ni baraka kubwa sana kwa maisha yako. So leo hii mimi kuna baadhi ya vitu vile sikuwa hivifanikisha kwa maisha yangu, na ndio vimeanza kufanikiwa jana, vimeanza kufanikiwa juzi, yawezekana mwaka huu. Na ndo nakwambia hivi, yawezekana leo hii mzazi wako hakusoma, lakini amefanikiwa kukusomesha wewe. Hiyo ni baraka kubwa sana ndugu yangu. Awe ni mzazi wako wa kiume, wa kike, hiyo ni baraka sana. Lakini sasa sikia, kuna mambo fulani ya kifupi nataka nikupe, mambo fulani fupi, taarifa fupi kunihusu mimi. Nakumbuka ipo siku moja wazazi wamelipa karo shuleni. Okay, hapa ni wakati wazazi wangu wamerudi kwa pamoja sasa. Wacha niweke sawa. Hapo katikati sitaki kuzungumzia changamoto zile nyingi zile wamepitia, sio wazazi wangu wamefight, wamefanya. Wacha niweke kwa sawa. Walitengana kwa sababu maswali mengi yalikuwa ni mazuri, wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Malezi yangu mengi nimeyapata Kenya, lakini kila Desemba sharti nikanyage nyumbani Tanzania. Ni sharti nikanyage kwetu kule babangu amezaliwa. Yes, na kwa kina mama vile vile sijachoka. Yes. Sasa taarifa fupi ya maisha yangu ni hii. Mtazamaji, mimi nimesoma katika shule inajiita Makindu Primary School na Kiungani Primary School. Najivunia sana walimu wangu, big up sana kwa walimu wangu huko, akina Mr. Mayodi, akina mwalimu wangu wa sayansi alikuwa anaitwa Mr. Ngodho, kuna mwalimu wangu wa hesabu alikuwa anaitwa Mr. Mchai, who was a class teacher. Big up sana kwa aliyekuwa na headmaster ama head teacher pale shuleni, Mr. Ndungu. Big up tu sana. Kuna Madam Mrs. Mlinga, kulikuwa na Mrs. Mlomi, akina Mrs. Christine. Big up tu sana walimu wangu wengi wote wale mlihusika kunifunza mimi. Leo hii najifunia pia uwepo wenu. Pongezi tu sana. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu sana. Muendelee kuishi sana na baraka za Mungu zikaweze kuwa location nyemko. So mtazamaji, taarifa fupi ya maisha yangu ni hivi. Kiukweli wa walimu wale nimewataja, watakwambia mazuri, alikuwa ni mtu msumbufu. I was totally stubborn shuleni. Alafu bila kusahau, nilikuwa msumbufu hivyo, lakini nikapewa unahodha pale shuleni. Nilikuwa head boy pale shuleni, guys. I used to be head boy. Na head boy wangu licha niliumaliza vibaya,
lakini naambianga Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu. So guys, mimi ni back to class 6 nikiwa darasa la 6 sasa. Mtazamaji, nilikuwa nasumbua, yani singepewa wanafunzi wenzangu time eti wanasoma. Mimi ningepiga piga madawati, kufanya kuimba imba, yani kumbe ni kipaji kilikuwa kinanisumbua. Piga madawati na imba na ruka nafanya nini? So mtazamaji, wacha niike kiufupi tu. Hiyo talanta ya uimbaji ilikuwa ndani mwangu, na ndio kwa sababu ukienda pale kwenye mitandao yangu ya kijamii kwenye YouTube utapata nyimbo zangu. Kuna wimbo nimeimba na Kiganda, kuna wimbo nimefanya na Kiswahili, kuna wimbo nimefanya na Kitanzania. Nimefanya baadhi ya nyimbo nyingi sana ziko pale, nyingi sana zina mafunzo. Though hata kama kuna zingine chache hazina mafunzo, lakini yote 9 kipaji Mwenyezi Mungu alikuwa amenizawadi. Naam, tutoke hapo. Nikatoka nyumbani mwaka 2014 baada ya kuikata elimu yangu, kumaliza elimu yangu ya chuo kikuu ama ukipenda form 4. Nikakuja hapa Nairobi, hiyo ndio safari yangu ya kwanza, mara yangu ya kwanza kukanyaga Nairobi imekuwa ni mwaka 2014. Naomba unisikize vizuri. Sasa mimi baada ya kuja hapa Nairobi guys 2014 nikaanza kupitia tena changamoto kibao sana. Sababu hapo nimemaliza mambo na elimu, nimekuja kutafuta ajira sasa, unaona? Sasa nimekuja kutafuta ajira nipate kujua wazazi wangu pia nawashughulikia vipi, ama yani kutafuta maisha tu kiufupi, unaona? Sasa mimi kuja hapa Nairobi, nikakuja, unajua pale sasa Nairobi ukija wewe ni mgeni, na unajua siku zote kuko mgeni akosi kamba mguuni. Popote hata mimi nakwambia, popote utamwona kuku anatembea na kamba mguuni, juu kuku bila shaka ni mgeni. So mimi nimefika hapa, wenzangu, watoto, nini, wana act normal, lakini mimi na act tofauti kwa sababu nimefika Nairobi. Naona, hey, Nairobi watu wengi, Nairobi mijengo ni za gorofa, kule nyumbani tumezoea vyumba vya chini, vyumba vya flat, unaona? So mtazamaji, nikafika Nairobi, kazi yangu ya kwanza nilipata ni kupanda nyanya. Place inaitwa Juja Farm. Nikaanza kupanda nyanya huko. Lakini napanda nyanya, napata kamshahara kangu kidogo, na kwenda studio ni kwenda kurekodi. Si kwa isa wilo. Na kwenda na rekodi. Nikafanya hivyo, nikafanya siku nenda, siku rudi, siku nenda, siku rudi. So mtazamaji, siku moja, kumbe Mungu alikuwa ananiandaa katika mambo hayo. So nikakuja kule sasa niko. Amini usiamini, nikapata jamaa alikuwa anaitwa The Pluto. Huyu jamaa anacheza The Pluto Show. So baada ya kupata huyu jamaa ndio The Pluto Show, nikamwambia The Pluto bana, nina ngoma yangu fulani hapa. Mkienda pale, nenda search hiyo ngoma pale, iko pale YouTube. Hiyo ngoma inajiita Nipagawe. Lakini ngoma niliyompatia The Pluto iposti, kunipostia link. Ilikuwa inajiita Nyota. Hiyo ngoma nimeimba kuhusu life yangu na wazazi wangu huko nyumbani. Majirani vingokuwa wanatucheka, wanatudhihaki, "Oh, nyinyi ni maskini, watoto wetu ama mandugu zangu hawangeenda kwa jirani, lazima sharti wangeambiwa osha vyombo ndio pewe chakula, fanye hivi." Yaani majirani walitudhihaki kwa njia tofauti sana, lakini naambianga Mwenyezi Mungu, asante kwa kuniondolea huo mzigo, asante kwa kuniondolea kufuta mambo yao kichwani. Yaani una imagine kama ndugu yangu angeenda kwa jirani ama dada yangu aende kwa jirani kwa ajili tu kwetu maybe hakuna kitu chakula, ameenda tu pale. Unajua pia si pia tabia ya watoto tu, unaelewa. Oh, jirani angesema washa vyombo ndio maybe ukule, fanya 1 2 3 fagia nyumba ndio ukule, ama nenda ukachunge utakuja ukule. So mambo ikawa ni changamoto, milima, mabonde, so tukawa tunapitia mambo mengi sana. So ikatokea siku moja guys, baada sasa mimi kuja hapa nikafanya mziki. Nikapatia The Pluto ngoma yangu inayojiita Nyota. Guys, unaweza ndo utafute Nyota by Qboy mazuri hapa YouTube, utaenda usearch hiyo ngoma, utapata hiyo wimbo iko kwa YouTube channel yangu. Enda kwa comment section utapata The Pluto Show amecomment hapo. Na ukienda ukifuata hiyo link utapata The Pluto Show alipost hiyo ngoma. Nashukuru sana Pluto popote ulipo because you mentor me. So guys, nimekuwa nikienda hivyo Pluto, Mongai Eve, Commendeta, Nicholas Kioko, popote mlipo big up tu sana. Na kuna jamaa anajiita Dogo Charlie, big up tu sana bro popote ulipo because you have been, mmekuwa msaada sana mkubwa sana kwangu, mmekuwa mkinisupport. May God bless you guys popote mlipo. Enter guys. So kutoka hapo mimi nikasema wacha nipende dini. Na guys, poleni kwanza, wacha niwakumbushe kitu kimoja. Mamangu amefight sana na babangu, ile mila ya babangu ya Kiislamu kumtoka ikawa ndo ngumu. Mama akawa na fight na babangu, anamwambia wewe kama unataka tukae, accept who is God. Baba akawa anaonabishana, mimi najua Mwenyezi Mungu ni nani, lakini so finally Mungu
through my mom, he is the one who converted my father from a Muslims to Christianity. And thanks to my mom. Popote ulipo mama, I love you. Pongezi tu sana. Najivunia uwepo wako mama. So guys, manze, ikawa ndo hivyo. So the Pluto akawa mtu wa kwanza kupost my video, wimbo yangu ya kwanza inajita Nyota. Enda pale kwenye comment section, enda search ngoma Nyota, utapata the Pluto show ame comment na ame post your link pale. So guys, akawa mtu wa kwanza, Dogo Chali mtu wa pili, Mungai Eve mtu wa tatu, akaja commentator na Nicholas Kiyoko na Trio Mio. Pongezi sana popote ndugu zangu popote mulipo, and God bless you. So guys, mi kutoka hapo nikasema hapana, ni sharti nipende Mwenyezi Mungu. Nikaingia kanisani, nikapatana na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Prince. Pastor Prince amenishikilia, Pastor Prince amenishikilia sana. Popote ulipo Pastor, Mwenyezi Mungu akubariki. Mpaka leo hii Pastor Prince tuko na yeye guys, tunafanya 1 2 3 na Pastor Prince. Tumetoka hapa tumekwenda kwetu Tanzania nyumbani, ameenda ameona wazazi wangu. Tumetoka hapa tukafika Tanzoya, akaona pia wazazi wa kuzaa mamangu kule. Na popote mama ulipo, nataka nikwambie uwepo wako ndio umenifanya niko hapa. So guys, baraka za Mwenyezi Mungu zimenilocate, zimeniongoza, zimenifikisha hapa. Na mimi si kwa ijua siku moja nitaijenga. Si kwa ijua siku moja nitai own my own property. Well done to you guys kwa kunipa support. Na mimi naendelea kuambia, endelea kunipa support, because without you guys mazee penye nimefika, yani najivunia uwepo wenu kabisa, because manzee, yani hii ni neema ya Mwenyezi Mungu imeniweka penye niko. So guys, mzee, maswali yenu na natumai nimewajibu. Mko mnakuja kwa comment section mnaniuliza mazuri, where are you from? Where umezaliwa wapi? My national birth nimewambia. Na mimi nataka niseme asanteni sana. Sina mengi sana na mengi sana tarajia kupata hapa kwenye YouTube channel. So mtazamaji mzee, hii nataka ni cut short, because umekuwa nami msimulizi wako na hodha Rubani Kiboi mazuri, shimi kwa danga danga mtaani zidi kutune in. Kuna maandishi mekundi ya kupata chenda subscribe au kwanza kupata updates. Kama kawa sina la ziada, hadi next time. Bye bye.